Na mkumbuka kiwete mmoja aliwaona Petro na Yohana wakiwa wanapita wakienda kusali ile saa 9. Biblia inaniambia aliwakasia macho sana, wakamwambia usituzazame sisi, lakini Roho pia tulizozana tukupatia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi ninaomba katika mchana wa leo uniangalie sana kama sasa hii, ili kupendozi kidogo katika haya mambo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu katika siku hii ya leo tarehe 15, siku ya 15 kama tumeanza mwaka. Mama alikuwa amenidekesha sana. Mimi ni mzaliwa wa mwisho nikifunga mimba.
Kwa mama alinidegesha sana. Nimekuja kuchangamka mama akiwa anaumwa, alipokuwa afanye kazi tena. Mimi ndio nikaanza kufanya kazi kuchangalika ili tuweze kuwa na maisha na tuweze kula tushibe. Sasa sina mia ndani ya nyumba, sina chochote kile. Nikamwambia Bwana Yesu, sema amina sana. Nikasema Yesu, ulisema anayekaa ndani yako, anayekutumaini, hawezi kuahirika, na wakati wowote unamstiri, unamvika heshima, anaonekana mtu wa maana, anaonekana mtu hata kama ni kudharaulika, anaonekana kama anafaa sana. Na ulisema kwamba unaonekana kama una akili, lakini wasomi sana kwenye akili nyingi. Naomba unisaidie ili niweze kulipa hii nguo. Sina hela, sina hela. Yesu, unajua sina hela, sijalima, nifanyaje nilipe hii nguo? Amekataa, anataka 4,500, hata 100 sina kwenye mfuko. Ungefanyaje hata wewe? Nilishanganyikiwa, lakini imani yangu iliniambia huyo uliyekuwa umeenda kumhubiri atakupatia hela. Semeni amina. Semeni amina. Nikaomba Mungu, tulikuwa kwenye maombi jioni na kanisa. Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu. Nikamwambia Bwana, tenda sana. Nakumbuka nilikuwa kwenye maombi, sauti ya upole iliongea na mimi. Sauti ya upendo iliongea na mimi kaja baby. Mambo yote yataisha kwa amani. Semeni amina. Mambo yote yataisha kwa amani. Na alikuwa pesa ni dalao. Akasema hivi. Atajiona. Nataka tafuta simu ya kuna nani mtu fulani anaita ndake. Akasema nataka tafuta simu ya ndake. Hakuniunga. Nikaitengeneza vizuri. Nikutana kuzi ya nitakuwa na kupiga. Maana nani haitafuta data ya kusaidia. Kweli. Waliokoka tunadharauliwa. Waliokoka tunaendana kama tuna heshima. Waliokoka ukamchambia aliyokoka. Hapana, sisi ni wathamani. Mwambie mwenzako, wewe ni wathamani. Mwambie mwenzako, wewe ni wathamani. Haleluya. Hatuchezewi, hatuonewi. Biblia inasema na Mungu inasema, haeni ndani yangu, ombeni mtakalo nitalifanya. Tunashuhuda. Alikuwa ni mwangilikani. Basi nikasema hivi, wapelekose wote pembeni. Nikaanza urafiki na yeye. Nione kama kile ngaja kufanyaje, atanipiga. Nikitoka sokoni napita kwao, namsalimia habari. Hakuna kaa pale. Wakivisha na chakula na kula na kunywa na maji na ondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikasogea nipiga kwa Mungu. Marafiki zake wakamshauri, usimdharau huyo, ni mtumishi wa Mungu. Hiyo pesa usimlipishe. Chukua nguo zile zile utakuwa. Mimi ndo nivae za matoo. Mimi wani. Nivae nguo za matoo. Anajua hiyo kuweka nini. Atavaa yeye, ila mimi tu nataka nguo yangu na pesa. 4,500. Nikamwambia Bwana Yesu, aliniambia, mambo yataisha kwa nini? Kwa amani. Usiku mmoja ilikuwa asubuhi, nikaona mtu anakuja asubuhi. Akasema, "Oni hapa, Elisa nikalipa bei, amka, amka." Mama kaniambia, "Wanakutafuta." Nikaenda nje, akasema hivi, "Sikuwa na usiku. Bwana ameniambia hivi, una shida. Chukua 5,000 hiyo." Sasa Mungu amekasirika, si nilikuwa sifanyi kazi, sina hela. Sasa Mungu amebariki nini ambacho sina mikononi? Sinipia tumia wengine. Hata Mungu anajua viwango vikiwa bado cha kutafuta hela. Leo tunaambiwa hivi kwamba Mungu atumike na kukusanya kwa ajili zake ili afanikiwe zaidi. Semeni na nina. Hao mjini kama kina mtu yuko kituu. Sasa kuna kijijini sio
kwa Yesu. Kama wanataka waonekane msomo wa hali ya juu kwenye madigitali, kwa Yesu. Ili waonekane kama mbili wa heshima ambaye anapata alikujadao unapita na unaliani ya moto, kwa Yesu. Ili wakijana unayesomeka usiweka kwenye magazeti kila siku na huko na kwata kwa walimu wa sana wa kwa Yesu. Bwana atakusaidia nini sendele? Kwa Yesu ndio kuna kila kitu, amani ya kweli, furaha ya kweli na raha. Na watembea kifua mbele kama simba. Somalia. Anasema anayepanda yangu, huwezi kumsonga kidole, maana anatisha. Haleluya. Mwambie mwenzako ninatisha.
nasikia sauti ya kina mama na ule wa baba mnamwazika. Baba niendelee sendele. Kwa hiyo Bwana Yesu amenituma kwako nikueleze hivi. Unaiona dunia ya leo sio furaha, dunia imeenda. Mwambie mtoto dunia imeenda. Mwambie dunia imeenda. Unapoona mambo yanabadilika hivi, ina maana Yesu anakaribia. Sasa Yesu. Muonekano wako na sura vya mtangaza Yesu.